Kwa majina naitwa Edward Mwagambo Lewa, Principal Weru Technical Vocational Training Institute. Hapa Weru, hiki ni chuo ambacho kimejengwa na serikali. Na serikali ilichukua hatua ya kujenga vyuo hivi kila constituency. Chuo hiki kiko katika constituency ya Malindi na kilianzishwa mwaka wa 2017. Na wakati chuo hichi kilipoanzishwa, tulianza kuletewa mwalimu mkuu hapa kwanza, ambaye alistruggle sana kutafuta wanafunzi kuja kuanzisha hichi chuo. Hiyo ilikuwa changamoto sana kupata wanafunzi kukuja hapa. Manake alitumwa huyo mwalimu mkuu na deputy wake kutafuta wanafunzi. Ikawa sasa ni kuenda kwa makanisa, kwa mabaraza ya machifu, kwa misikiti, ili angalau wazazi wapate kujua kuna chuo kama hichi ambacho kinatakikana wanafunzi waje wachukue hatima mbalimbali. Kwa kusema kweli, mpaka sasa chuo hiki wanafunzi ambao wako hapa bado ni kidogo sana, especially wa wenyeji ni kidogo sana. Wale ambao kidogo wanajaza hii chuo sasa ni wale ambao tunaletewa na serikali wa NYS. Lakini namba hasa ya hapa ambapo ni Malindi constituency, basi iko chini sana.